kama ni madharau seriously. Babe, hata kama ni madharau mazee, the whole time mazee anachelewa kuishia. What's happening? Madharau nini? Maziwa singekuwa sana niketu anakaraka na nimesha. Sisi anakuboilia maziwa, so unasema madharau nini? What do you mean unaniboilia maziwa? So umeisha maziwa, si lazima niboil, imetoka kwa pack nikaboil. Ndio ina boil. Umenoti si maziwa yote nilibuy maziwa variety. Na zimeandikwa nini zote? Long life. Long life. Zote maziwa zote zimeandikwa long life. Long life si lazima uboil. What do you mean? It's not a mazi, mazioni menikuwa long life sila lazima upoe. Beba kuna penyeneza chukua maziwa, nitoe kwa paket hivi, maziwa kama hii, nukusav, kama ija boy, lazima ni boy. Okay, listen, I just wanted a very simple glass of milk, room temperature, unweke, nikula na mkaja, ma nikula anything else, and then I'd be able to go to work. Lazima ni boy maziwa. Mazioni menikuwa long life sila lazima upoe. Aje.